CAD Film Production, the voice of Africa in Denmark, again presenting a new modern movie for the whole family, created in Denmark by Africans, in Swahili language.
Angela, sister. Nimemleta huyu dada ili msaidiane kwa kazi za ndani. Na anaitwa Farida. Ataishi huko ndani. Sister, nashukuru kwa kumfahamu. Na ni vizuri umemleta kufanya kazi. Nimesema sio mfanya kazi. Nimemleta kwa sababu msaidizane naye kazi za ndani. Umesikia? Nenda umuoneshe chumba chake. Leta kibegi chako. Chumba yako hii. Sasa ukiulewa na miss, samaki njota kuwa nafika kila wakati. Tunaona yule dadangu Esther, anapenda samaki sana. Takuwa napigia nye samaki, lakini mimi sitakuwa nakubosa. Mbona watu wengi wanakula samaki? Ya, njua nyewe, lakini mimi sitaki tuarupe samaki. Kweli? Angalia, njua, angalia mabata. Kamboga, hiyo. Na wana penda nyama ya bata kweli? Mimi? Nakimbia maji. Mm-hmm. Oh, sulishi Kigoma. Na Kigoma wanavua sana. Sijui kuogelea. Ah. Na kama chini kuna rindi hivi, sijui kuogelea kabisa. Nimekuelewa. Sawa basi, sasa tutatoka out kama mida ya mchana hivi. Kwa sababu kesho niko na off kazini. Uyu mtu iko wapi? Akushinda hapa, yeye ni mfanya kazi, mimi kazi afanye. My sister pays her to love too much for nothing. Ah, she won't come, so I don't care. But when she gets back, she'll see me. Okay, tutaonana kesho. Oh, hey, karibu sana, karibu. Umefika sangapi? Kwesho niko hapa, natoka wapi? Ati, natoka mjini. Mtoto wa porini anafika sasa mjini. You feel home. You people, you don't have papers, but you think you're something. Ati, nimeenda tu out na marafiki zangu tu. Ya, umeenda out na stili yako chap chap. Unafurahia? Ah. Hiyo mwani joke. Ah, usianishi hata. Nasikia huruma sana kwako. Auntie, hivi kuna shida? Kuna tatizo? Auntie, don't auntie me. We are in different levels, remember? You're here. You're not here. You're here and I'm all about that. That's the difference between me and you. Auntie, unajua maneno unaniambia na ni za roho. Oh. Yani unamaanisha
Mimi naona hatuwezi kuwa mtu mmoja. No. Kwa nini? Kwa nini? Kwa mimi ni mfanya kazi ya... Aha, you get it right. Wewe ni mfanya kazi. Na mimi ni mtoto wa nyumba. Okay, sokea hapa mdapa. Sokea hapa. Hapa hivi. Ona jisu na vana. Wewe ni nini? Ule nipiga kwa kuwa nimeondoka nje na marafiki zangu. Nimekupiga kwa kuwa uko mbumbafu. Aujui kazi, aufai kazi nyumbani kwa nini? Kwenda basi, kwenda. Uko? Uko? Kwenda uko. Okay, okay. Subiri, subiri. Kuja hapa. Kuja hapa. Kwa ushenzi wangu na ubumbafu wangu, asa mimi nataka kuonesha kama mimi ndio mtoto wa hii nyumba. Wewe uko huko nje. Unaelewa? Kwenda nje. Wasa na malisa. Iyo nonsense. I can't live with it. I'm not my sister. I can't be my sister. I'm me. Whew. Oh my God. Farida. Oh, auntie, where have you been? Nilikuwa jikoni. Unajua kazi ni nyingi. Kazi nyingi. Mtu mmoja. Na kazi yako ni nini? Najua ni kutengeneza nyumba. There we go. Kazi ni yako, kazi yako nyingi ni mtu mmoja tu. Nasikia njaa. Hey, auntie, hawezi mtu kujishughulia wewe peke yako huko ndani. No.
Ebu wacha basi ni mandisiwe meza. Farida, nasikia njia. Haya, nilikuwa nimetarisha chakula. Nikuletea chakula? Anytime, it'll be better. Farida, hiyo ni nini hapo? Sijamaliza. Farida. Sisi tunaangalia television sisi wote. Tunaangalia TV mimi na wewe tangu lini? Just tell me since when? Me and you. Okay, look at me. Lakini just take a look first. Ati na mimi si binadamu kama wewe. Sijakataa. Sasa na mimi niko na right ya kukaa nikiangalia TV. Farida, control yourself. Chukua hiyo sana. Kwa nini nisichukue ukimaliza? Kula. Kwa sababu I don't need to look at it when I'm eating. Okay. Thank you. Farida. Farida. Auntie. Ebu kum. Sasa wewe apa? Nikukuta masikii. Kwa sababu ausikii. Sisikii nini? Ndani ya chakula muna chumvi? Kula. Kuna chumvi hapo? Mbona chumvi iko sawa? Mimi nini iko sawa? Mimi sisikii. Umeniumiza na hiyo kanya. Kweli? Mm-hmm. Na unataka mm-hmm. And I need to sit. No, ume change fork? Yeah. Sure? Yes. Okay, Farida? Yeah. Sina kinywaji, ebu tia kinywaji ndani ya glasi. Kinywaji ikiwa? Ndani ya glasi. Yani hau... In the glass, Farida, I need a drink in the glass. Haukuweza kujokea kinywaji mwenye? Ah, I didn't. Niko naosha vyombo. Well, I'm eating. Natayarisha... Dada sifiki akutane mwisi jamani. Farida, weka kinywaji ndani ya glasi na uende ukaoshe vyombo vyako. Farida, nini? Ni accident. Stop being silly. Farida. Ebui. Oh my God. Unalipwa? Unalipwa, sivyo? Kinywaji, mimi naendelesha kazi zangu moja. Usiniongelesha. Haya.
Karibu dada. Vipi kazi inaendelea aje? Poa, choko tu. Kwa kweli naona umechoka. Umechoka. Mwenzako yuko wapi? Ah, nimeona amekuja kuchukuliwa na boyfriend wake hapa. Okay. Sasa nikienda kazini nashindaka je na mwenzako hapa? Tunashindaka tu vizuri hapa, hakuna tatizo. Ila tu lakini hamna tatizo. Ila nini? Sema tu ni nini? Dada. Mimi kama nimeamua kukuambia sababu nimeshindwa kuchunga maneno mengi moyoni mwangu. Kwa nini unasema hivyo? Dada, na mimi ningependa nipate haki ya kibinadamu. Kwa sababu tangu nifike hapa ndani ya nyumba hii, kwa uhakika sijawahi kupata amani. Nasema nenda saa hii kaniletee chakula. Nakupatia 2 minutes and I need my food on the table. Sogea hapa. Ona jinsi unavaa. Wewe ni nini? Yule nipiga kwa kuwa nimeondoka nje na marafiki zangu. Nimekupiga kwa kuwa uko mbumbafu. Aujui kazi, aufai kazi nyumbani kwa nini? Kwa ushenzi wangu na ubumbafu wangu. Asa mimi nataka kuonesha kama mimi ndio mtoto wa hii nyumba. Wewe uko huko nje. Unaelewa? Nini unanikokota masikio? Kwa sababu hausikii. Sisikii nini? Ndani ya chakula mna chumvi? Ah, kuna. Kuna chumvi hapo? Na mbona chumvi iko sawa? Mimi chumvi iko sawa, mimi sisikii. Umeniumiza na hiyo kanya. Kweli? Na unataka nini? Ana next step. Pole sana. Lakini namngojea hapa. Ataniona leo. Lazima mimi naenda kufanya shughuli huko. Of yours and listen to me. Nene, Sikuski. Achela! I'm talking to you. Nene! Shiragani hapa. Sikilizia. Okay, dada, nasikia. Sititaki tena. Umtendee mwenzio. Haya matendo ulio utendee. Dada. Hayo maneno yote alikuambia ni maneno ya uongo. Tangu leo uwe unamsaidia mwenzio kazi za ndani. Umesikia? Nyinyi wote mna haki sawa. Unamaliza dada na namaliza. Mimi siwezi fanya kazi za ndani na yeye yuko hapa. Akuja hapa kwa kula chakula tu. Anatakiwa kufanya kazi. Angela. Angela. Now you listen to me. This is my house. What I say goes. My house, my rules. Do you understand? You can't decide what's happening here. That's why I'm the owner of the house. I say you work, you work. Na kama unapingana na haya nimesema, chagua moja. Kunyo, ama kusuka. Tangu saa hii, mimi sitaweza kuishi ndani ya nyumba hii na Farida. Umesema nichague kunyoa wa kusuka, mimi nachagua kunyoa, naondoka. Si this one. Wende! If you... Don't even come back. Young lady, I'm going to go now. I'm
hajaona furaha sana kabisa. Hawezi kuwa kama mimi. Mimi nikikuwa na mama kina jisikia moyoni, nimefarajika. Sana. Nini wanaume mnatumaga hivyo? Nasema sio napenda baby nakupenda baby baadaye nakuja kumuruka kuti na niona hicho kwa maana. Kumbe utakuwa na mwingine pembeni yako. Sio sio kama nyangusha wewe. Hamna labda wewe utanyangusha lakini mimi kwangu sina tatizo yoyote. Kwa kweli? Wewe una idea kama uweze kanyangusha? Walai ni kwa idea. Kwa kweli? Siwezi kabisa. Okay, nashukuru. Okay, mimi sina mwingine zaidi yako. Wewe ni wangu. Na tazidi kwako kwa pamoja, sio? Yaani mimi na wewe? Uh-huh. Kiko ndio tutatenga. Okay, nashukuru sana. Ukisema ya kweli natupa moyoni mwako. Ndio nitoka moyoni mwako. Okay, hamna shida. Nakupenda. Na mimi nakupenda sana. Nashukuru. Nikitizama sura yako, mm-hmm. macho yako, mm-hmm. mdomo wako, utanua mama. Ah, najua nyinyi wanaume hapo ngwana anajia ti mimi ni mzuri kwako lakini baadaye ukishamwona mwingine zaidi yangu mrembo kunizidia unasema ti ah ule abaki hivyo hivyo. Niache. Hakuna mrembo kuzidia. Okay. Ningana kuamini sasa hivi baadaye hatutakuja kuaminiana. Sio na pressure mama eh? Hamna shida. Mimi ndio wako. Na mimi ndio wako. Kifu ndio kutatenganisha mama. Hapo nitashukuru kama unasema hivyo. Mimi kinataka tuunge ndoa. Tuzae watoto. Tuwe na family. Unajua ni? Ndio maana unapenda sana. Hata mimi pia hivyo. Yaani maneno yako inanifariji sana. Nashukuru. Wewe utakuja kuniua. Nitakufa. Aha. Kifu ni kitu kidogo tu. Utaniona hapa nikaa nacheka lakini sijikia mna hivi sijui kuogelea. Tantine, unafanya nini hapo? Nakuuliza wewe unafanya nini hapo? Wewe unaniuliza kama nani? Mimi kama nani? Mimi kama vile mpenzi wako. Mimi mpenzi wako. Yeye. Mpenzi wako? Ni mpenzi wangu ndio. Hata hapo kuniuliza tu mpenzi wako. Hivi una kitu mama wewe? Nimepigiwa simu kwa mko hapa ndio ninakuja kuwatizama. Hata nikwambie kwanza mwana kupigia simu na wewe akilizana ziko tu. Kwa nini unafika ukiasa kuniambia maneno kama hayo? Kwa sababu naona umechanganyikiwa. Kwa nini? Yaani unanikomoa juu ya kafara? Kafara nani? Wewe ndio kafara. Kafara wewe mtu mzima wewe. Nilianza kufuatilia mchezo wenu toka zamani. Sasa leo nimehakikisha. Nakwambia hivi, waje kufuatilia maisha yangu nasikia. Hiyo mara ya kwanza na ya mwisho kufuatilia maisha yangu. Mimi nina haki ya kukuuliza na mimi nina haki ya kufuatilia maisha yako kwa sababu wewe uko mpenzi wangu muda mrefu. Sio mpenzi. Yaani unaona umeandikwa kama mpenzi wako. Unamwona huyo ambaye yuko hapa? Ah, mimi namuona. Yeah, ndio mtu anataka kufanana naye. Yaani unanikomoa juu ya kafara. Wewe ndio kafara. Wewe mtu mzima wewe. Mwana shinda kuelewa nyi wana wake. Ondoka. Sasa kuna matatizo gani? Ondoka. Sawa. Bro, unatangisha stare. Ondoka basi. Ah, tuachane tu. Niachie tu. Bora tutulia. Hapa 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 ina mchezo kama tana kwenye nguo. Ah, sasa nakwambia. Unataka kantini. Sasa unataka nini? Mimi naondoka lakini. Wewe ondoka bwana. Ondoka. Lakini utanitafuta. Haka kunguru. Nataka aribu stare za watu. Nasikia mtu anagonga huko. Endelea mlango. Okay. Farida? Ah, Farida? Ah, Jesus. Ah, saia
Karibu tena nyumbani. Peleka hiyo begi chumbani. Okay. Mali za hapa nyumbani kabisa mko nzuri kabisa hapa. Yeah. Nimekuwa nafimisi sana. Yes. Mbona hapa sijimuone Angela hapa nyumbani? Nakuelezea mambo ambayo Angela alitenda. My house. What I say goes. My house, my rules. Do you understand? You can't decide what's happening here. That's why I'm the owner of the house. Tangu saa hii, mimi sitaweza kuishi ndani ya nyumba hii na Farida. Umesema nichague kunyoa au kusuka, mimi nachagua kunyoa. Naondoka. Eh, si vizuri. Wende! If you... Don't even come back! Kama ni hivyo, alivyopenda kuishi peke yake. Umwache, na kuna siku atajuta. Asilimia kumi ya mshahara wako nikuongezee umekataa? Nimekuja hapa kwa sababu ya kazi. Samahani boss. Lakini unataka pesa wewe? Ndio nahitaji pesa. Sikuja kutafuta pesa hapa mjini. Ni kweli? Asilimia kumi ya mshahara wako nikuongezee umekataa? Basi kwa kama ni kwa ajili ya mapenzi sihitaji. Rudia kwanza, rudia kidogo. Wewe Farida wewe, boss wako anakuita anaondoka wewe. Hiyo taporini ndo kazini hiyo wewe. Eh? Nakwambia nikupe 10% ya mshahara umekataa wewe. Msenge sana wewe, nitakupata wewe. Utanijua kama mimi ni boss wako. Haya. Kazi, sinajua tena mambo ya kazi.
Nimekumisi. Yeah, hata na mimi nimekumisi lakini muda sina. Farida. Jesus. Tumishi. Farida. Jesus. Kuna msiki. Farida. Hamnisikieni. Abe. Ili hamnisikieni. Samahani dada sikusikia. Tulete vinyoji. Unataka kinywaji gani? Nataka nini? Juice tamu. Juice. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Naweza kanipa nafasi tuongee dakika mbili tatu hivi. Kama ni dakika mbili, hamna tatizo. Faida, sijui ni kwa nini. Mbona mimi nimekosa usiku sana kabisa. Naona picha yako imenijia. Sijui ni kwa nini. Picha yangu inakujia? Mbona siku hizi zote tumeishi pamoja, hujawahi kunishika hata picha? Simaanishi kama ni picha mimi nimekushika. Nikilala kwenye ndoto naona kabisa umenijia. Sasa sielewi. Naona nimeleshe vizuri. Inamaanisha hivi, wewe ni mtoto mzuri Farida. Asante. Najua kipindi unafanya usafi, nikikucheki sura yako, mwili wako. Yaani hapa nimeuza kabisa. Hapa nimekufa kabisa. Inamaanisha hivi.
kifupi ni Edna. Mimi nakutaka. Bosi. Sikiliza. Mimi ndio bosi, mimi ndio mwenye nyumba. Sultani wa nyumba ni mimi hapa. Kwa kila kitu kyote kile unataka, mimi nitakutimizia Farida. Yaani unaelekea wapi bosi? Mimi nakupenda Farida. Nataka ukuwe na mimi. Unipe nafasi Farida. Mimi mazingira ya nyumba ni mimi. Bosi, hata kama ni wewe mwenye nyumba, lakini mke wako namchukua kama dada yangu. Na singelikuwa yeye, mimi singepata hii kazi. Siwezi nikamfanyisia kitendo kama hicho ambacho wewe unaniambia nifanye. Unapata bahati na kueleza kabisa na kuota hata kwenye usingizi. Unapata nafasi kubwa kabisa. Lakini bosi, mimi siwezi nikafanya kitendo kama hicho. Kama ndo mambo ambayo ulikuwa unataka kuniongelesha mimi siwezi. Sikiliza usiondoke. Ebu bosi, kipindi yote Farida kuzunguka ndani kwenye sableni. Bosi, sitaki nikukosea adabu. Sura yako. Bosi, please. Farida. Bosi. Bosi, niache. Farida. Na utanipenda tu wewe. Nikiwa na bahati. Utanitaka tu. Fuck. Mtoto. Tafanya yangu mpata mchukua tu. Mtoto mzuri ulo. Mashapa na watu kama sisi. Mtoto mashapa na watu kama mimi. Sijua muda utu kama ni wapi mtoto. Mtoto mzuri, mtoto ananyooka. Sasa bibi. Mbona tutoki kwa out kidogo? Out wapi? Hii nje kwa hizo bwana. Tuzenda wapi sasa? Tu tendwe tebe mchini nini? Inspector. Sasa mimi kaka tu nyumba joto nini? Na mimi pende kwa ndi tunge tutoki out kidogo. Tunaangalia TV. Ah, pale. Jo, ukizoesha na mke kumtoa out atakuwa mvivu. Nitakuwa mvivu mpaka utashangaa. Ah, unajua? Mimi napenda sana kutoka out sana. Nje. Kutawasaa pamoja, kufurahia. Unaona kama niko na wewe? Napenda sana tu maisha ya furaha. Maisha takuna na watu. Tatokea. Ila usivifuate mambo ya watu. Unajua binadamu anaongea sana. Na wakati watatuona mimi na wewe, ni lazima waseme. Kweli. Yeah. Ila usifuate na watu. Ukifuata mtu wa watu, tatokea. Lakini wakati mwingine anakuwa anasema kweli. Ah, unaonea tu, anaona wivu, mimi na wewe tunapendana, unasikia? Unasikia? Chungu yani nyongo sana bwana mpe vipi mimi na. Ya unajua sisi watu tunatulikana sana. Yeah. Matukio ya mji. Ni lazima waseme hivyo. Sasa, hujawahi kuwa na mwanamke yote mbele? Ya kwa kweli ni historia ndefu. Na inabidi nijiweke wazi mbele yako. Kwa kuwa nakupenda sana. Unajua? Kweli niliwahi kuwa na mpenzi. Moyo wangu haukuwa na mpenzi sana. Zaidi ninavyokupenda. Kweli? Sasa kwa nini ulikuwa na yeye kama ulikuwa unampenda? Ah, ni mambo tu ya hivyo na chuo. Na ulikuwa unamdanganya kama unampenda? Ya, nilikuwa namwambia tu kwamba tulikuwa tunaye kabla sijakupata. Sasa baby, nasikia Yesu anasema. Ya. Lakini haitafikia siku makuu kabisa leo. Ah, ndio shaka. Kweli? Napenda pia. Yeah. Yani kuna kitu kingine kwa hivyo. Kweli? Yeah. Nakupenda. Yani unataka mapenzi ya kweli? Kweli. Ah, bwana. Kisha penda. Basi tunaona nguko kwa hivyo. Hata basi nikabadilisha mapenzi kwa sababu. Farida! Farida! Abe, boss! E bonjour! Emanese, kazi? Bado. Ok.
Hebu njoo kwa kaka. Hivyo jisikii furaha kabisa kumekani na wewe. Najisikia aje? Wewe ugaka wajaacha tu. Msichana mzuri bwana. Mimi nakupenda kwa moyo wangu. Napenda nikutengeneze. Mshahara na kuongezea. Nyumba na kuchukulia. Kwa nini unaogopa? Unaogopa nani? Mimi ndio mwenye nyumba. Wanakwambia mwanaume ndani ya nyumba ndio anapanga mipangilio yote. Unaogopa nani? Unaogopa mwanamke ndani ya nyumba? Mimi nikisema ninasema. Mwanaume kikuota ukifuata mambo ya Biblia, mwanaume ndio anaamua. Sio mwanamke. Unaje mwanamke mlitoa kwenye ubavu asio wanaume. Mimi ndio naamua. Kwa hiyo mimi nakupenda. Kila kitu nitakuchukulia, nyumba, pesa, na unajua nini mwingine. Najua mimi na wewe. Tunafanya nini kwa siri? Hata hilo mama litajua. Na usiogope, na usiofu. Nasikia Farida. Kama mimi nakuita leo, inabidi natoa yenye iko kwenye moyo wangu. Mimi nakupenda, wewe mtoto mzuri. Hapana bosi. Msimamo wangu ni huyo huyo tu. Sitaenda mbele wala nini. Sasa nakwambia hivi, nakwambia sio utaki kunisikia. Kazi nakuondoa. Ndio maamuzi nataka kuchukua. Lakini bosi, namuogopa dada. Unajua dada akija kujua italeta matatizo sana ndani ya nyumba. Ogopa nini? Huyu ni mwenzako mwanamke. Unasikia? Mimi ndio baba wa nyumba, nguzo. Unaona kama anajenga nyumba. Nguzo nje na kwa hiyo nguzo ikikosa nyumba ipande. Hebu sogea kwanza. Karibu. Mimi nitakutendea kitu chochote unataka. Hebu nataka kuuliza neno moja, nataka nikununulie kitu gani? Bosi, mimi sina phone. Una phone? Phone? Mimi ndio mwenye pesa, kwa hiyo kesho tutaenda shopping. Sawa? Funga phone yako. Sawa. Nataka aina gani? Nataka hizi za mpya mpya, hizi zingali zinatoka hizi. Unaweza kuboneza boneza hiyo? Inasumbua sana wewe. Unaweza wewe? Ndio. Okay, sijali. Kwa hiyo mimi kesho mimi na tunaondoka, nitakuchukua kwa gari tunaondoka, lakini dada hapa atajua atafahamu. Sawa. Ila ulinde kwa siri mimi na wewe, au sio? Sawa boss. Todo mzuri sana, mimi nafurahi sana kabisa. Sikiliza. Sitaki nikuone siku nyingine unavaa nguo kama hizi. Ubadili mivalio. Ujue wanaume wanadanganyika na vitu vidogo. Lakini dada, mbona nguo kama hizi wasichana wengine wanazivaa mitaani? I say shut up. I say you must change the way you dress. And now you are telling me, this is my house. What I say goes. If I say you change, you change. If I say you should sit down, you sit down. Do you understand me? Hey, do I look like I made that? Do you see this stupid girl? Hey, get out of my face. Go, go, go. Faida njoo cheki gari, gari nzuri. Niambie. Going to work. Unaenda kazi? Okay, basi. Baadaye. You have to clean. Tengeneza nyumba, warumpatie chakula. Haya. Yeah, have a good day here. Right. Thank you. I miss you. Yeah.
Surprise. Sasa. Mama go pago pa wewe. Ngo kit. Huwa hiyo kofia kwanza. Ngoe basi najua tena. Niambi sasa. Umeona sasa picha nimekuletea? Iko hapo picha. Hujaelewa? Lakini nimejifikiria kitu kidogo. Kama dada nakuja, anakutana huko ndani. Hawezi fanya kitu. Unajua shaenda kazini muda wake sio sasa hivi. Uko sure? Yeah. Unajua mimi nakupenda na moyo wangu. So usiko na hofu. Mtume mimi wanaume mnakuwa mnadanganya, mnatuambia hivi mnatupenda kumbe mnatupita nyuma ya mgongo. Najua mimi nakupenda na moyo wangu wote. Nakuonesha kama mimi nakupenda. Tak fa surprise kidogo. Na mbele ya kuonesha surprise. Nitajaribu basi. Penda sana. Na tak fa surprise mzuri sana. Okay, nice to meet you. Hizo zote ni zangu? Hizo ni zangu. Wow! Sijui hata niseme nini? Nafurahi. Mungu wangu atafurahi? Mungu wangu. Nikwambie ukuwe na watu kama sisi. Hizi hata nikaribia sababu. Mimi nakwambia nitakuhudumia mpaka mwenyewe utajisikia raha. Unasema hizi ni ndogo? Ndogo. Hizi ni nyingi, zinatosha mimi na mko wangu. Kafanya matumizi. Sijui kama nimtoe mko wangu vijijini. Yaani nakwambia atafurahi, atafurahi sana. Hiyo ni maamuzi yako mwenyewe utaamua. Acha kwanza niweke huko. Najua mtakitokea. Mimi ngagida wao sijui kuchetia hapa hela. Utapata hata kansa wewe. Hakuna mtu atajua kama kuna nini hapo. Okay. Wewe sana kabisa ndio hivyo najua. Mimi siko nyumbani, nimesha ondoka. Niko town kidogo. Come on. Okay, baadaye basi. Yeah, bye. Ako yo wana nisumbua sumbua wana. Dada. Wana kazini njo. Kazini njo nakuja. Amna. Amesahau kitu, amesema ameenda kazini, hawezi kuja tena. Wewe unaogopa gopa kwa nini? Eh? Mimi siogopi hata kitu. Sikuwa na hofu. Na kwambia wewe ni unabidi kuwa na watu kama sisi wenye pesa yake nikuoneshe raha raha dunia. Lakini unaogopa ogopa sijui nini. Siogopi kitu. Kwa hiyo lakini umeniponya maisha. Mimi nakwambia mimi nakwambia utapata za kuzi.
kweli hapo mmejipoteza kweli kama sasa kweli darasa yani ukishaoa Wait.
Now, I'm not here. Please, please, you're sitting here. In your room. Please, please. Now! Now! Oh, you should have known that I was your sister. You slept with my husband. Not once, more than once. You should have known that I was. Leave my house! Wait. And you, how many times do I have said, shut up! What? I'll call the police for you. Leave! You want to destroy my house? Leave! Come on. Come on. Leave! Come on, boy. Leave! Come on. You take it! Isn't she your girlfriend? Huh? Wait. See what I'm like? Okay, my sister. Look at you. I will deal with you later. Wait, shut up, don't touch me. Nonsense. Take, go! Hey God, what kind of nonsense is this in my house? Wewe mwanaume mzima wewe. Mtoto kama huyo amekufuata chumbani. You are stupid. Nani mwenye kichwa chake hakina sawa? Kichwa chake hakitumiki. Unaongea sana wewe. Unajua? So you think I am that stupid that just small girls you go out? Wewe nakwambia acha kelele sasa. Who do you think you are talking to? Do you think I'm stupid? Huh? You think I'm stupid? You just going to pretend that that small girl followed you to the room? So you think I'm like all those small girls you follow around this town? Huh? You think I'm one of them? Look, you better put your game together. Or next time around, I will show you. Leave me alone. Leave me alone. What part of leave me alone don't you understand? Leave me alone. I don't want to talk to you. I hate you.